Unante na nanipigia. My best friend. Hey, hello. Ni aje boda? Huku bana watoto wako. Hey. Tangu vile tuliachana bana. Ukipata chemistry, tukifanya chemistry na baya hapo hivyo. Kumbe mtihani yetu tulifunga naye ulipata nini? Heri ulipata E bana, mimi nilipata E minus. Eh. Bana sasa hii sasa unashughulika na nini? Hmm? Revision ya nini? Na revise baadaye mama nini? Wewe vile nakuelewa. Wewe vile nakuelewa manzo wewe bana wewe. Kusumpana tu na vitoto huko hivyo. Eh. Hey. Bana hey, watoto wako bana, wacha na vitu ati tuition ati kusoma online vitu gani kama hiyo bana, tumepata all day free. Hey, sai watoto wako bana, unaweza fika kejani sai nikapata na watatu. Wewe unapenda kuwakula sapa lunch na nini na breakfast. Hey. Si mimi najua tu unaanga fomu yoyote. Iwe wewe unakuwa tu na fomu ya hizo vitu tukitaka. Okay, kata simu, naona hapa mheshimiwa from Minister of Finance ananipigia simu. Okay, tutaongea baadaye. Hey, hello mheshimiwa. Hey, hapo ni Minister of Finance, Labor and Finance. Eh, saa mbona bana mmeamua hivyo? Mbona mmeamua kupandisha cheo mawatchman? Unapandisha cheo mnaweka same class na madaktari. Instead madaktari walipata A na mawatchman manze bana hata kuenda shule. Eh? Ona mimi mtu nilipata A minus hata sijawahi pata kazi. Mawatchman hata kuenda shule. Na mmepandisha cheo anapima. Hmm? Yeye anapima temperature ya madaktari. Hiyo ndio tabia gani? Mi hata bana mi kazani za kijiko tu, yani za kubeba tu jiko peke yake ndio mi nafanya. Sa mnafikiriaje? Mnafikiriaje ndio kuandika watchman? Watchman atakuaje juu yangu mimi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Itabidi ni washtaki tu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu amuona amuko responsible na kazi yenu. Munaandika huko ma watchman. Munaacha ma wao. Munaacha kuconsider walimu. Sasa yani amu appreciate kazi ya walimu yani. Paka pia mmewafinya. Walimu alifunza daktari akamweka juu.